Hiyo maneno nafikiri tuko salama. Ama namna gani? Bede Mhesh. Usiniite Mhesh. Sasa mimi usinisita hati yako. Sawa, sawa. Hiyo Mhesh wachana nayo bwana. Mimi ni sweetheart. Ama namna gani? Sawa, sawa, nimeelewa hiyo. Alafu na sijalipa mwezi wote nyumba. Hata iko karibu kufungwa. Mwezi mmoja sijalipa. Na sasa wewe unaniitisha pesa saa hii. Hata mimi sina kitu bwana. Ai, na ulitoa 1 million kwa harambee nyingine ilikuwa church. Sasa unajua hiyo ni pesa ya siasa. Hasina siwezi changanya pesa ya siasa na hii pesa nyingine. Ya pesa ya siasa iko lakini hii nyingine hii ya maneno mengine hakuna bwana. Mimi sina pesa. Hata nimelala njaa saizi bado sijakula kitu. Ati umelala njaa? Unajua sisi ile kitu ambayo inasumbua sisi kama serikali saa hii ni ile njaa ya Turkana. Na sasa wewe ukianza kusema siji umelala njaa, si ni mwezi ya Ramadhani. Na kwa nini usifunge, usiamue ufunge? Si ni mwezi ya Ramadhani? Mimi ni Mkristo, mimi si Muislamu. Na hata kama wewe ni Mkristo, si Yesu alifunga siku 40, kwa nini usifunge? Ama namna gani? Sasa kiateka naenda kufunga nyumba yangu. Nitamwambia nini? Si unaishi Roysambu bed 6? Tunalipa tu 6,000. Rent ni 6,000. Ati kiateka anataka kufunga nyumba? Anafunga leo. Wewe shika hii 100 mpe umwambie akanyagie hiyo maneno. Sawa sawa? Nipatie kiateka 100. Nikipata pesa nitakutumia. Wewe enda wacha mimi niingie mkutano pale Serena. Hapa namna gani? My friend. Si tutaonana? By the Mhesh. Usinite Mhesh, niite sweetheart. Sawa sawa sweetheart. Nilikuwa nataka nisaidie na 5,000 za nyumba sijalipa. Umejalipa rent. To be honest, pesa ambayo ilikuwa natarajia nilikuwa nimeenda kuomba loan China na hatukupewa. Kwa hiyo I'm also broke. Mimi sina kitu. Na sasa China hakupea kitu sisi. Mimi sina kitu. Don't worry. I promise you, by 2030, nitakuwa nimejengea hiyo gorofa, utatoka pale Roysambu kwa bedsitter, sawa sawa? Sawa sawa. You'll be a landlady, sawa sawa? Ndiyo baba. Sawa, ndiyo baba. Ndiyo baba. Wacha mimi niingie mkutano, sawa sawa? Lakini? Things will be okay. It will be okay, don't worry.